Yo, what's up guys, a boy Kigad Monstino, a boy from Nambale, Nambale Kid, na karibu kwenye channel yangu. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, kutazama video za kwangu, please like, comment na share, na usikose kusubscribe chini ya video hii, kisha ubonyeze kengele itakayokuja, asante. Mwana TikToker na content creator kutokea hapa nchini Kenya, ambaye anafahamika kama Cheryl Gabriel, aliweza kusherekea birthday yake siku ya jana, na content tofauti tofauti aliweza kufika pale kwa ajili ya kusherekea siku yake ya kuzaliwa. Na siku ya jana Cheryl Gabriela ameweza kutuintroducea mpenzi wake wa milele yani, na mashabiki tofauti tofauti wamekuwa watumuingililia Cheryl Gabriela kwa maana amekuwa kwenye mahusiano tofauti tofauti ikimhusisha yeye wakiwa na Kabuki. Hiyo ilikuwa tu ni speculations tu. Na siku ya jana ameweza kumlaunch mpenzi wake wa that yani, na tunavyofahamu kwa Cheryl Gabriela apendangi kuonyesha mpenzi wake kwenye mitandao ya kijamii. Na tunavyofahamu kwa watu tofauti tofauti ama marafiki wake wa karibu hatukuweza kuwaona pale. Tunamuongelea kama kijana huyu anafahamika kama Tizian Savage hakuweza kuhudhuria pale. Na tunavyofahamu pia Brian Chira hakuweza kuhudhuria maeneo yale ambapo birthday hiyo ilikuwa inafanyika. Je, unahusiana kwa ama je unadhani kuwa Cheryl Gabriela na Tizian Savage wamekaushiana ama wana bifu? Ni hayo tu kwa sasa. They call me Kigan Moschino, a boy from Nambale, Nambale Kid. Until next time, bye bye.